Kwingineko, polisi wameruhusiwa kuendelea kumzuilia kwa wiki moja zaidi George Gaturi, mwanamume aliyemkata mwanawe wa kambo nyeti zake. Uamuzi uliotolewa na hakimu mkazi wa mahakama ya Nyeri Neli Kariuki baada ya kuarifiwa kuwa mamake mtoto huyo hajanakili taarifa yake na polisi. Hakimu Neli ameagiza mshukiwa afikishwe tena kortini tarehe 18 ya mwezi huu. Thank you.